السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا وبعد شكراني زكي زوكي الله سبحانه وتعالى yeye ndio kuhimidiwa yeye ndio kushukuriwa kwani amemtuumba sisi wanadamu na akaumba na mauti tunabudi isipokuwa ni kuregesha shukrani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kusema alhamdulillah imekuwa kila tukilala tukiamka tunasikia habari fulani ameaga basi ndugu zangu tuchukue ibra na mauidha ya kwamba na sisi tuko njiani tunafuata kwani wao wametangulia sisi tutafuata njia hiyo hiyo walioitangulia watu wanaishi duniani kujinaki kwa kibri sisi ni maiti tarajiwa ndugu zangu Allah subhanahu wa ta'ala asema ma aghni anni maliya khalaqa anni sultaniya mali yangu haikunitosheleza na chochote wala ufalme wangu haukunifaidisha na chochote siku hii utalia ndugu yangu hapo wasema ya leita ni kadamtu li hayati lakini itakuwa chelewa ndugu zangu umri unahesabiwa maaduda anfasu kwa mahsuba na wewe wasongea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndugu yangu muislam message yangu kwa kwa wewe unanitazama turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mweza wa kula jambo kwani wangapi leo wamesahau ya kwamba kuna mauti kitu gani unaondoka nacho hapa duniani isipokuwa pamba na sanda na matendo yako nasema safari baidu safari yangu defu wazadi la yuballighani na zawadi niloibeba hainifikishi kokote leo watu wanapigana kwa sababu ya mali na pesa subhanallah unakwenda pale unateremshwa ndugu zako na kufukia na mchanga hao unasikia sauti ya nyoyo zao wanaondoka kisha Mwenyezi Mungu atazungumza naye na kusema abidi abidi raja'uka wa fi turam dafanuk walau dhallu ma'aka ma nafa'uka wa lam yabqa laka illa ana wa ana al-hayyu alladhi la ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ونفسي لتوليا رودي kwa mola wako siku hiyo mali haitokufanisha na chochote ndugu zangu kwa hivyo ndugu zangu turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala vifo vimekithiri Allah subhanahu wa ta'ala tupe mwisho mwema tupe husnul khatima tufishe hapa duniani ukiwa uko radhi na wewe ya Allah patia mwisho mwema. Hii video ndugu yangu ikifikia jua ni kwa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala basi amependelea video kama hii iweze kukufikia. Basi kuwa na wewe ni mwenye kuisambaza kwa wenzako. Huenda ni sababu ya mtu kuongoka na kukithirisha amali zaheri kwa ukumbusho wako. Na namomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye taifua na kushare video kama hii ajalie iwe ni katika mizani ya mema yake. يوم لا ينفع مال ولا بنون بارك الله فيك والسلام عليكم ورحمة الله